Omeno. Kobia bila wesa sebo kama watiebe. Ukete minister beri kusokbe. Okupa mnorengo. Aiko jako wato ninga munge kumagaba na nide kikaka gaba na chiemo. Uudu wesa sebo ka kinomana sigiri kwa hivu kono jone sirikana. Ono wacho kusoko roe. Na sati ya kino wani kagaba na wichani manyo jone kumanikie. Mane kama nigi itina imari kabana. Edungo na kuwa inyo wani koro wakocha kudua dogo na wanisepa. Na jokyo wani kipani kipani. Ana na chika wacho ya kukati za wanoji wa lukura. Ano si museme likina kukoli huya gemo kukoli huya ya ala. Kori wendo mehe uma kori mwetu kipeji kumwajijijiji mifu. Yota watu na umo ya mbi. Ni wanasemu wa sero unawajia wala o kaba na upawa. Walikoro kwa umu watu hae hata nito sea no seka anuli wenwa. Ya hui nyo wakajo maji wa juli chiu inaka nawe. Jomano wa juli chiu inaka nawe no sea. Kano kono yeno chiu inaka nawe. Ya nika kono kuwende gato. Ni maa negi. Eme wina ya li tip na betika. Yisa sa umu wata sebi li tip. Adam na pimo chini kaka na pimo chini wood. Chimba gino romi, aba na njia. Kitwani kwa chama sisi wani kwa. Adam na kuwa. Ido la la waki kuwa pim serika. Serika masiani. Adam na kuwa u ni nyasa ya maji ya hotel. Oyero na ngati mara raja chama chuo wati yuko. Nukolo kwa yero uima silop maji wa kwa kamatu. Ma uima kote mene maji ni wamu kote ni. Ogoji wudu ni yara kwenye kwa wakati sisi nyasa.